tukufu wahe ye tamu live do mbushira ni kheri nyariko na mdunga wa emakatiano na mwani sana ukaya uwandazi wasawandi na uhala haruma urumaika wa waniki wa o siku wa lewe inu ni lechama la imbe servisi ika wa wako hudumu ishahuleka wa ndi mwono vano avengi avo do mwani sana hauraja ukaya bandia ya imbe servisi wasawandi na ufanya ihazi ndrahafu ya hao ya o siku wa lewe inu ya humdongolobe ya wa Mzemwini Abdu Mlanao ujulo hai ismi ya Baba Kader wapasao siku walewenu wapara lebea lahe ilia huja watakelezize shuhuli kirasmi abenge urumaunu uniki wa ilichama lahe ya embe service nao wasawani watakeleza zahazaha wika wazanisa randili letasi unra ya makatiano ijo pasa ya makatiano hamani zuika o gamzio nao ya makatiano yoka ya uandazi wa sawende na uhala iza hao hazi makatiano wengi ya wadupa ujarimoni seni mbabi yoka ya mzimini Abdu Mlanao Mirangwa, wakalia oo kocha, mambia zira mambia zira mimera mimera Gracias.